sio kukaa chini hata unaulizwa maswali, unaambiwa ukuje na tie, ukuwe umenyoa nywele na umejipaka mafuta, hata ukae chini wazee wakuangalie wakuulize maswali kadha, hata ukijibu vizuri wewe ni rais ya Kenya. Huo ni utapeli. Mimi ni Mkikuyu kutoka ndani, na sisi wa Kikuyu sisi hatujui hiyo mtindo. Kama watu wanataka kubadilisha sheria ya Kenya, wabadilishe katiba ili waseme moja wapo ya njia ya kuwa rais katika jamhuri ya Kenya ni interview ya wazee. Na mimi naheshimu wazee, lakini sheria ya uchaguzi ya IEBC tunaijua. Hakuna safari nafasi ambayo inasema tuite watu wambie wakuja wamenyoa, kila mtu akuje sijui na nini, wapatie suru hapo, waulize maswali, wasipojibu maswali vizuri hawezi kuwa rais wa Kenya. Hiyo maswali itaulizwa na mwananchi wa kawaida. Mimi ni mgombeaji na mimi nasema wazi sitakaa kwa hiyo kongamano kuulizwa ama kujibu maswali. Mimi huo mlengo wa interviews hiyo mimi siko kwa huko. Mimi ni mwanademokrasia, mimi ni kiongozi wa usawa kwa wote, kila mtu apewe sehemu, kila mtu apewe nafasi, kila mwananchi apewe fursa ya kuchagua kiongozi wake bila kuzurutishwa na mambo ya interviews. Waambiwe hata wakiniita siwezi enda. Nimesema huo ni uganga na uganguzi.